Mana Fatima kasi mungo kaja manu. Mana Amina tani wedone. Wakazi wa tukufu wa heye ambita mudo nesa ukaya ngadundao Harma umji wa mbule yambwa ni harma ya shuhuli ya hele jeleo la bibi harusi bibi tola hanti salihi kawa hangu harma umji wa mbule yambwa ni hindi Wege doni sa ukaya ngadundao harma umji wa mbule yambwa ni haulindi ya letengo ya liwasuli hodahoni hamza bibi harusi Bibi Talanti ikaungulindwa ile daho ni tarehe 14 ya ho mwezi wa marsi kaundurun muhunu Wege doni soka defumbiri jao Tukele tengwe ladi so wasuli hodahoni Hahulindi ya amri ya nena usolo Ili wandu wadunge na mleta ole jeleo Njika henda na hodelea Na rizuni soka ya gadunda o haruma umji Wambule ambu wa ni hindi Domala weka o kawenenda we shuhuli Ya baina ya bibi harusi Talanti Salihi kaunga umji wambule ambu wa ni Nana wajau bwana harusi kau Donesa hawajauka ya madundao haruma lejeleo la bibi Talanti namshinda ikauka mona ukaya madundao haruma umji wa bude yambwani leo usiku wa hele jeleo la bibi harusi na honesa ukaya shule yenu ngejendelea mbili ijo katarehi 14 ya mwezi wa marsi Taishe hawa iko wa mwanao elebihizo lisalini la urema na nagori lireme sa holiho ngadunda umchini madungwe joka wajibu wa njiyo mundani mwa joka wajibu wa njiyo mundani ili haweshi zofikra ikao joka wenda na usekeleziwa mwishu ya nyekere auka ya usiku wa lewenu na usiku wa hele jeleo la jivitola hati na banarusi mshinda hamadi likao gamzenshi ya huu ema katiano wege doni sauka ya muna ukao wadaze wajihudumu haufurahi wajihudumu haufurahi na ulidi ya letengu hini wakati njenda na usengelea Swan. Thank you.
Kaya baik kule tekwe serendi na ujia doni soka ya ngadunda o haruma le jeleo la bibi harusi bibi tananti swali ikau hangu haruma mji wa budambani doma la ikau ngadunda o imakatiano nisha ima rundu wakati ikau le tenge le linjia o ngeja bunge za hutuwa mbele mbali ikau juhene na utekelezi wa usiku walewe na razo soka ngadunda o haruma mji wa budambani doma harabika ngadunda o ya shuhuli ya baina ya Tolanti na Mshinda ipasao ya tarehe 16 ya mwezi wa Mars uende daho na wenge usiku wa lwenu lwendelea ole jeleo la bibi harusi bibi Tolanti Swali harma umji wa mbule ya mwani wenge ngaduli ndi ya zia kutuba ambele na mbele jukana takeziwa cha imando mwenisa ni mneka ole tengwe le sale le na ujitekeleza imakatiano haulindi ya waishi na mneka ole jeleo li jukana dile Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya kalima ya kongazija mkondo kwa ya ndiga burazishe ya mbuda wa ramani tulizo. Negosho na hiyo ndio mtu kwa mtu mwingi mwanaro kugalia kabisa mkao wa shughuli ya shughuli kwa jinsi ngani ya ndio mbuda mbani
ilidaho na ina jimbo la miteni tahanuwa kana na nikiwa mwazi wangu wei hasani mimi Uhuna Ibrahima alimlemwa mwene adamu mwa jomba munga mwa dada ni zimeji njelita na mkadam ya heshuhuli ya namna ya kofu ni hamsi kujare apugabu wada hikina sila wakati mfuna nzina uji hana wazitewa sha nga mjeda hama kani mashashi ya nina hustakaba disha mzo angu Uhuna Ibrahima kwa wazitwa mwazino ya mwazijuo zaidi ya hanami hao kwa sifana mahamu kuda mwenja hanami au hima bansu tipia kwa mungu ziwa huwa saa wa lumano kwa siku wanani rimushilie ze surafa za ohu sikuwa lelo ya miisao na humudelea ohamla ya shugume ya he mwana hanyo mwana mwana mshu hanyo mshu wahe tamati suwane himahe tafadhali ya suwa kwezi wa tukufu wazalendo wamedanansi jisao washeo na mihila na uruwa mwadawa kumaza tanato za inga zija hichemfa nye hiche hauma lecheleo la mshila hasimaki na tola ikawna liyongo mungu watumfubili jalelo yuate na huli watu kufu kazi ya maingua hea karena usilau kami lelo amaman orang satu assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh kuz rinda hormale jeleo lamshila hasinat natala wasolihi mali ngabo realizihi majana mane na mengomili na mengomine yone mali raja vanu lelo aso tipia Ijeli iswarifu na kawaida haina mwabukao nuzote keleza ya mpwezi. Kikawaida ya hatu kikawaida ya hatu siwa mbulambani wa mbajini wa mbiza suhu urenga Realizine majana malalo, zawa ziwa haoleki. Zipo ya rozi ni kwewe, mama diyama. Zawa ziwa la tibani. Simani, simani. Simani, simani. Simani, simani. Nisee mapesa. Oki sebo. Lende wa namzaze wabwana harusi wabili harusi yako insoroja hao ya miyabuni nengo shenda na realiziwi nengo kirabu maguni nengo shenda kwa pasigele gele nazi nengo kirabu nengo sumula hanyo tangwode ya umite tangwode ya umite Sudah kita bantu awak dengan Mama, pesa ya msirini wa juma wa hatu realizeri kwenye. Dwanyumini. Wanyumini, wadurga wa hali. Realizizi tani, kwa msiri wa juma. Realizizi hali mna msiri wa juma wa hali. Realizizi hali, kwa msiri wa msiri wa Realizizi ili na msiri wa mze jarini. Realizizi ili na msiri wa pera ya mbani.
C'est d'aller sur fond pour qu'on puisse réaliser les élus. On va réaliser une bonne harousie. Place à la place. Kaimu Arabu, Matsangu, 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 Kaimu Arabu,
Na
Sous-titrage Société Radio-Canada
Asoma Mnabulahe, Hawai Hansi, Muhammad Hassani, Wasan Mwina. Odo tekele zamiadi, oba mjiadi. Abangaye, bana nuno njabam, pulam pula bifala tu wajisadi. Sabiwan tekele zoro, wamo hamuto swa mufidi baola damu gawish. Sabiwan je oda wanyuno, wakandoa ena wamza chulami jai. Na Muhammad Hassani, na Roko, wanyanya wameka wapa tuwa mrumme, wanyanya wameza machuli, haku. Habanga wana mdenu mabia nukaya, ngelazimu wakangu no shulianu, ema shulianu wakawu ya kala zizo wangu zanu, wangu za kari kodi nafu. Ya boda wanyiho, wanyika, fule, na realizi mshirini, zije, mrofungu, na Muhammad Hassani, na mbusu mweza baraka. Nanti mari kita jalan bersama. Dua tu. Nampak satu lagi. Abang ada sugi dan balak wadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwezi sibisiwano. Niko mada wazika ngo mchwao. Bula wani wuli. Gamchoka ya tumadanzi wamwe mwinyachemba wo mwana mwotodali hakaya tumadanzi wo mjumwa umura hatale chileke kwezi hali hazalwa ni mbaji wa mwenye wadu wa mwenye mwotodali lenda wale nye mwinyachemba wo mwanza wo mwanza Negamjua kashuhuli ihana kubazi nji Haka shuhuli ihana siki ilayunda hadani Kumandazi razi ya kubazi mwufuwa gebalu Masina msana heze kukira Mwaza mfuu Gebalu mwaza mfuu Hajati na mie Mwabala zemali waza mwie Shamo kilo kiri ya chukadahi Amoke Habali ya mfuwa wa maili Nabakiri ya matali wa chohono Wacha jambari Yeshuluri iwanu za mbabahe Ufuwa maili Yazutuma kuna mba ya mjavo Ya chohono kia mwusufanisa Ebalaga mvua Mwende hadali kwezi Eabili Timwabalu Limuwa mida ledi Muhammedi wa mbani wa mlaza ahe Ikawo ngelio Faransa Haja ya juu mwanaye Shamsudiri habari Hanika realiziwi Mego miraru Nije nijue emananya habari Chezi nwa mjistekeleza Shabdini Zirumwa mantena Ni Muhammedi ya haya Ikaunga mjuwao enamla ya Muhammad Yahya enamla ya mzazi wa Muhammad Yahya namba twala ukawa na bilili amake namba twala ya soba gweni Muhammad Yahya habalazima bahe ya rwawe likongo la mkato piwa banu ya jenilo amake hadika nasi shirini njezitekeleze ulogo mula hahe Siruma manutena ni Ibrahim wabake wablaza ahe Ikawa gamjuwao Enamna ya konshiriana Bebe mwananya abdalaswali Lazima Mwumonatwana Yachao chengweli Lazima imuwa Yachaju habari Amunge halika mfule wa maili Naba juli ashena chuhole Njati kelezebalu Etuhole giwa Muhammad Sharaf Shagidu semanu Shema tukaisi inevua Enfule na zumika mele ujaru Wababa na rasule na rumbini wa shalom alaikum Hola Gamchoka ya siwatu mazimechwatu Wawo mazimechwatu uraanza Hawkama haba chupa mahaba Nyato tupanyato Amoge
Emwalaba alijabu itawa mtu wao yanguwa mchini kwa lesima yachawa mchini na mwari ya zigaro wa sosho ila mwaluza mshahe mwa mshahe mwagweli mwaluzao ya mwe lazima vahe ya wawe lukuruko ya aje vitie haruka chupi wawo abuge nasifu walijabu harumubaru nibalia nazimishirini lukuruko ya kahuja ya tie haruma upkate upi wawo haruma endaho na inyachegwa Allahu na shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim rabbi shrah li sadri yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli sadaqa Allahu alazim watukufu wangazija assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh udauni munu ni furaha na furaha hiyo hiyo hondo pia shughuli yenu hodao ni hunu ngasina mwana yaja ya lula mwana mwana mshoha yahuli bongo la shughuli mwana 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 mshoha lae haa kana mtu ulala ulujuha ni mnafanyizi wa joshinda abonge ribali ya kungo la realisi mwakumisangu asibabu le mwana hatu madbakari ya le mwana hatu rafuata msiani Mtukufu wa Mwenyezi, asalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Usiwane na mimi mjaru wa Allah na mjaru wa Kubani. Ukali na wale wa Jumala Kubani, usiwane leo. Warisala ya bado haujali pale leo na himara hatu. Hapo ge ninyi mjaru wa Kubani, hiyo ndio ni kifaransa. Sha leo pokata la swali. Ana mshina hasma kumwaja falima shuhuri shawa ima ya mati hali haba nabwa geuja. Hapo nge, lila huna kubani ila inyejewa, ilo liha nama fufu menji. Hapo nge, bakata hali wali wadhanu, hapo kanda la swali hii, ajia nefuna ya mshahe shabu nge buhari wa wakaya, ni aruna mura buhaja. Hapo nge, hanika gongo na razi shirini, rija nitekeze bada. Baru, ilo nge gongo na wahwe, wakaya hapo kanda la swali hii, ajia fanyi nze kufanyi. Watukufu lazija banu kuda wende munu waze wakabanu waro hasharu wana tiwa se wasa tena abonge ukaya lilu sila hula fayenji shalinda ho ikabeka ikabe lekodani ya bende koda ikabeko ikanjuli hale mhalapi abonge wosnale wainu yenchwada hemoda huli huli mbulo zobani abonge yenchwada moda huli huli mbada mbulozo yabo njoramba ya wananda hali ya ila wala shewa he ya hili lelo waka ujabanu waje watekeleze lefula abonge manu ya si premembae yeye yere hula shewa Hasani, abonge waswalelo Sheikh Hasani Mulozo, abonge mbrembai haja hutegweni yake Buhari baada na shughuli yo hadza Hasani mwingi. Abonge mbrembai hadi kagongo la rafimu mzani rijeringe yemananya Hasani mwingi ukamulozo wadu zabelelo ndio wakati wa mtu wa jema zamana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وكالة وبجاي نوانانيا موتوا وهماري نوابابا يكامو يابو نزيمجي وريوكيلو كما هنا منها وبرسولة هلولا وده هنهم وانجيو سكاليلونو Bajema shughuli yanu ikawazi njema zatu sonsi. Warinika kuongola razime kumeraru jerili tekleze ho. Assalamu alaikum. Nile jekle so gubani. Nile gubani ilu lona bawaziji. Gamjo kaya mungu ni mowa jomba wada wani hulu umunamta adike baru. Aboke emana ya shukrani wa umori mani. Haka ujajwe habari. Ya heba shuhuli ya roha luza babahi. Hanika realizi yu mengo miraru, jazite keleze gongo,
la hema shughuli ya honuza mbabahi. Shukra. Salamu alaikum. Gabo maana hangu paro mamadi wa hamada. Arenika mfule ulowa wa ushindoni yabo na maguni batsana nzole akaujajwa mwananya we mwana mswahili ndodawo endo hamada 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 maguni manga maguni batsana na maguni nzole aina mfule kama jori yangu achangwe patse motori. What's the show? What's the show? I'm going to go to the house. اللهم إنا نسألك الخير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وأعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Pois ele quando ele liberou as mãos do lado mesmo a varou, e ele tinha que sair sobre, então ele sobrou, já vem cá, quando eu não vou ir para o meu filho, eu vou ir para o meu filho, eu vou ir para o meu Mama,